Ngoja. Ah, bado. Ulisema hii ndiye inaenda wapi? Kwa Geri. Kwa Robani. Ah, unamfahamu Geri? Yupo? Yeah, yupo. Ah. Na mke wake? Ngoja yuko. Anaitwa nani tena? Ngoja. Hata mimi. Na watoto wake? Wapo. Lakini wako sasa hivi? Watoto? Ah, Geri. Geri yupo yeye. Leo leo. Unajuaje? Kuna mtu alitoka huko jana. Ah. Twende kumsalimia. Haya, pandeni tuone. Alafu usimama kule mbele nitakuonyesha. Wote watatu. Dada, when is today? Una raha? Wangapi kwenye baiskeli moja?